Kariako, Ubungo, Manzese, Kariako. Kwa wanafunzi, subiri kwanza, kaa hapo kwanza. Ubungo, Manzese, Kariako. Ubungo, Manzese, Kariako. Ubungo, Manzese, Kariako, Kariako. Ubungo. Mie daladala. Samani, mke wangu. Tatizo halipo kwako wala kwa mumeo. Tatizo ni godoro ambalo mnalalia. Badilisheni godoro. Nunueni godoro la comfy. Godoro la comfy? Ehe. Bezi Kariako. Bezi Kariako. Bezi Kariako. Mume wangu. Mzee Majuto. Mume wangu. Kuamka uende kazini. Kariako. Comfy, lala fofofo.